Samaria, itakuwa vipi nikupe majibu yanywe? Wajifanya hutambui sheria zetu sisi. La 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 la, kamwe siwezi. Yesu, maji ya uzima yanayobubujika milele daima. Wewe Myahudi, nasema Msamaria, itakuwa vipi nikupe majibu yanywe? Wajifanya hutambui sheria zetu sisi. La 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 la, kamwe siwezi. Yesu, maji ya uzima yanayobubujika milele daima. Amenielezea siri zangu zote fiche, jioni yote mumuone. Hakika huyu Masihi ndiye maji ya uzima, ukiyanywa utaona kiu tena milele na milele. Amenielezea siri zangu zote fiche, jioni yote mumuone. Hakika huyu Masihi ndiye maji